watu wamelala juu ya bus the whole night, kuanzia midnight mpaka saa hizi. Hii ndio status ya barabara ya Garissa Nairobi. Tula karibu na Madogo radio station. Imagine mpaka saa hizi hakuna response yoyote from the government. Tujui hata kama kuna watu wamekufa ndani ya hii basi ama wamebebwa na maji. Hatari kubwa sana. Hatari kubwa. Hatari kubwa.